Terence, hapo jana tuliona KRG aliweza kusema wasanii wapaswa kupelekwa juu football na kampuni ya ODIBET. Hilo jambo lichukuliaje? Hata sijamsikia. Alisema? Alisema. Amepeleka wasanii wafai kupelekwa juu na kampuni. Oh yeah, yeah, kuna wenye amepeleka yeye. Oh sawa sawa. Unajua hizi tusiongelee vitu zielewi. Unajua ukiongelea peleka watu alafu then we come we talk. Yeah. So that one I cannot get into detail. Yeah. By the way, msiniingize kwa hii vitango na KRG. But apeleke watu pia ndio asikie. Sio sijui reason yake ya kusema hivyo ni nini. Because we are brand partners to ODIBET. So we can't be telling people of an experience that we have not experienced ourselves. Siwezi katua pa Kenya kama brand partner wa ODIBET naongelea Qatar ama World Cup na mimi mwenyewe sijaona. Alikuwa na reason ya kusema hivyo. Lakini Karijia kuna do. Ende alipiwa 250. Karijia kuna do. Eh, asiende peke yake. Atafute tu genge yake ya buga. Apeleka watu 50. Eh, ako na do. KRG ako na do. Na mimi najua atapeleka watu 50. Si tuko na nyinyi hapa? Eh, KRG peleka watu 50 pale Qatar. Eh, walipia hospitality, walipia business, unacheki. Na najua KRG, mimi juu najua kuna pesa atawapeleka. Si tuko na nyinyi hapa? Asipopeleka, mumkuje mumuulize mbona? Ako na pesa. Eh, KRG peleka watu 50 Qatar. Yeah. Yeah. Okay, sasa Terence, thank you so much. Asanteni manzi, wacha nikimbie niungane na